Kwa majina naitwa Fatuma Maulana Matola, mkaaji wa kijiji cha Mbangala, kitongoji cha Miesi, kata ya Lupaso, wilaya ya Masasi. Mimi nimeleta kipindi cha Mulika. Kuna tatizo limenikuta juu ya wanangu. Wanangu wakiwepo watatu, wawili wa kakaangu, mmoja ni wa kwangu wa kumzaa mwenyewe. Kwa hawa wawili kuna bi mkubwa mmoja ametokea hapa akawapa wale watoto dawa. Akaambia nenda dawa mkaloweke munywe, nyingine msugue mpake usoni. Wale watoto lile kitendo lile wakalitumia ile dawa wakaifanya vile. Baada ya siku ile dawa akaweka uvungu wa kitanda. Walivyoweka uvungu wa kitanda wale watoto dawa ile hakuifuatilia tena. Baada ya kuifuatilia wazazi sasa wenye nyumba kwa mjomba wake yani. Baada ya kufanya mipango yao ndani ya nyumba yao, yule mama mwenye nyumba akiangalia uvunguni anakuta bakuli. Alipokuta bakuli anakuta mizizi, akamuita mume wake, akamuuliza mume wangu, "Hii hapa dawa hii umeiweka wewe?" Akasema sijaiweka mimi sijui. Waita watoto kuwauliza, wale watoto wanasema mimi sijui aliyoweka. Waita wale watoto wengine wale wanatoa maelezo, huyu mtoto wa kakaangu anasema hiyo dawa ametoa Lukumani, ndio aliyoweka humo ndani, alipewa na bi mkubwa mmoja anaitwa hiyo dawa ndio akaamua kuiweka. Wakaiweka ndani humu. Walituambia tusugue, tupakae usoni, nyingine tuloweke ili tuinywe. Ndivyo waoji na maana gani asema hii dawa, tuambia dawa ya kuwapata wanawake. Na katika kuwapata wanawake hao watoto ukiwaangalia wana umri mdogo. Wana umri gani? Wana miaka 10. Jinsia gani? Wa kiume. Huyo mtoto mwingine ni wa kike. Mtoto wa kakaangu. Yeye anaongea habari za uchawi za usiku. Anasimulia hiyo siku aliniita shangazi mimi kila siku ananijia ndani humu. Na anenijia ni shangazi, bibi yangu na shangazi na dada yangu. Kuja kunishirikisha mambo ya uchawi. Mimi kawa nimehoji, "Je, hao tukiwaita tukiwauliza wewe utakuja kujieleza?" Akasema, "Mimi nitajieleza kila kitu kwa sababu mimi kunitengeneza bundi mwenyewe naweza." Nani anayeongea hivyo? Huyo binti huyo sasa. Mimi kunitengeneza bundi naweza. Yaani bibi yangu mimi nzaa baba tumemuua sisi wakati yuko hospitali Mbuyuni, tukiwepo mimi na shangazi. Ina maana pale wakati watu mnalia, yule bibi wakati mule yuko ndani. Yuko nzima. Nyinyi mliokiona bibi yetu sisi amefanyaje? Amefariki, lakini bibi yule hajakufa. Shangazi mimi naumia hapa na kusimulia haya yote. Michozi inatoka inawaka moto. Na afu pili wameniambia nimuue baba mzazi ili wanikamilishie hii kazi ili nikomae ili niweze kuhitimisha moja kwa moja. Baada ya kuligundua hilo, kwa sababu mimi mwenyewe maisha yangu naishi shambani na kalilia. Asubuhi nampigia simu kakaangu kumuulizia hili swala, ananiambia ni kweli, lakini hiyo dawa alipewa mjomba Lukumani ndio aliyokapewa. Na nani alipewa? Alipewa na wewe bi mkubwa Bitila kaja naye hapo nyumbani, akafanya alivyofanya mwenyewe, akanywa, ingine akaiweka humo ndani. Mimi nikatoka shambani mpaka hapa, nilipofika hapa nikawakuta wale watoto, nikawahoji. Baada ya kuwahoji, wamjua mtoto wa kakaangu ameamuka, ameingia ndani. Ameenda kuchukua tena dawa zingine wakati zile za kwanza zimeenda kwa mtaalamu. Ameenda kuchukua dawa zingine mizizi miwili. Ameileta akaniambia shangazi, mizizi mingine ndio hii tuliambiwa tusugue tupakae. Mimi ile mizizi nikaichukua tena nikamuonyesha kaka. Kaka akampa mkewe, ikaenda tena kwa mtaalamu. Ule mtaalamu akasema hiyo itupeni mizizi hiyo yote. Ile mizizi katupa. Badala yake sisi tukafuatilia, nikamuelekeza balozi. Baada ya kumwelekeza balozi, majibu ya balozi akasema mimi mtoto nilimuita. Baada ya kumhoji, maelekezo aliyokuelekeza wewe baada ya kumhoji na mimi amenielekeza maelekezo hayo. Sasa kikubwa twende kwa yule binkubwa, tukamhoji. Kweli tukatoka hapa moja kwa moja mpaka pale kwa bibi. Baada ya kufika, ikaonekana mimi nikasimama kwa nyuma. Yule bibi ikaonekana anaye mjukuu wake ndo anamwambia, "Mwambie huyo kijana dawa zangu anirudishie, nazitaka dawa zangu." Aniletee. Na nyinyi mnasikia? Mimi ninasikia. Mimi kubaki najiuliza wakati niko mimi na balozi mwenyewe na kakangu anaitisha dawa za nini? Mpaka azitishe hizo dawa wakati amesema dawa za mapenzi za kupata wanawake hawa watoto, anaitishia kitu gani? Ameniona anaanza kuniuliza kwani mambo ya dawa imekuaje? Nikamuuliza, "Uniulize mimi mambo ya dawa imekuaje? Sio ningekuuliza wewe, unaniulizaje mimi?" Kulipoendelea anasemaje? "Dawa zile watoto wako walikuja hapa kuja kuniomba." Unaona, nikamwambia sawa, walikuja kukuomba. Na kama walikuomba na wale watoto wadogo hawajui mapenzi, walijuaje kama wewe mganga na unajua dawa na sehemu ile kuaje? Kwa hiyo bibi ni mganga. Anajua mwenyewe. Yani hapa kijijini bibi anafahamika kwamba ni mganga. Zamani hapo alikuwepo mtaalamu zamani. Sio sasa hivi. Na baada ya kuwahoji watoto labda baada ya kuwahoji yule mtoto, baada ya kumhoji mwanangu mimi mwenyewe, maelezo alionipa, ananiambia mama, mimi nilikuwa natoka na safari zangu. Baada ya kufika pale bi mkubwa akawa mikao penuna ananiita.
wewe mtoto njoo. Nilivyoenda ananiambiaje? Naomba tumbaku. Nikamwambia mimi tumbaku hiyo kwenda kukukatia na mogopa baba atanigomea, nakataza mwenyewe. Akamwambia nenda kanichukulie tumbaku nitakupa kitu. Na tumbaku inapatikana wapi? Nyumbani kwangu mimi. Umelima? Nililima mwaka jana. Ikawa iko ndani mule tumbaku hii ya goso hii. Iko ndani. Yule mtoto kwa sababu sasa mtoto kama mtoto hakuna anachokielewa, akaenda kuchukua ile tumbaku akaniletea. Alivyoniletea ndio bingua amechukua zile dawa akampa zawadi, ndio kikwambia ndio hii, nenda kakatekate kaloweke ukanywe, ingine ukasugue mpakae mtawapata wanawake. Ndio alivyokaniambia. Na watoto wakafanya hivyo. Na watoto kweli wakafanya hivyo hivyo. Baada ya kuwauliza kwamba huyo bibi amekuwa akiwapa dawa, yani amewapa mara ngapi? Mara moja tu ama amekuwa ni tabia yake kuwapa mara kwa mara? Yani baada ya kuwahoji hiyo naona ndo hamu yao ya kwanza anawapa hiyo dawa. Baada ya kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji kumwelekeza, baada yake ukapatikana wewe. Umekuja sasa, nini ombi lako? Mimi ombi langu inatakiwa tuondoke mpaka hapo kwa bibi mkamhoji kuhusu hizi dawa alizowapa watoto. Dawa hizi zilikuwa na maanisha nini? Na kama ni dawa za mapenzi, mtoto hajafikia umri wa kutenda tendo la ndoa, sehemu hii imekuwaje? Ndio ombi langu na maombi ya msaada wangu ndio hayo.